So hapo hivyo kwa mto kuna supermarket hapo hivyo. Hivi ndio kunakaa. Iko na nafasi sana kushinda huko penye tulikuwa. Ukikumbuka wapo wanauza vitu hapa hivi tofauti, perfume, mapombe, bado hizi vitu za Colgate, Sensodyne pia ziko, Protex. Iko hivyo. Iko. Iko na nafasi kiasi. Naona kuna vinywaji hapa hivi. Bado sana sana ni pombe. Ama Heineken. Kuna zingine hapa hivi. Yeah. Fanta, Miranda. Hiyo ni international. Coca-Cola international. Kuna Monster Energy. Hizi ziko Australia. Red Bull. These are energy drinks. Here ziko huko. So, a herbal tea. Herbal. Alafu kuna vitu kama Madum, Jambo, Fumakila. Unaona? Kuna ma incense, air freshener. Kuna nafasi. Hizi ni zile ma dry. Vitu kama ma squid. Alafu kuna ma njugu huku hivi pia. Kuna oils, ma biscuits ziko huku. Tofauti. Kuna hii inaitwa Oreo. Oreo inakuanga huko Australia kwa wingi. Pepero pia unaweza pata vitu kama pepero. Kuna ma chips. So hizi pia zinapatikana huko Australia. Hizi pia of course Europe, Doritos ziko hivyo. Then kuna M&M's. Ukiangalia fridge, vitu za fridge ziko ma cheese, fruits, tamarind, potato. Ndio nanunua potato mbili. So hii iko kwa dollars. So 50 cents ni potato mbili. Nanunua machungwa mbili. So hivyo ndio super inakaa. Kuna miguu ya kuku. Miguu ya kuku pia iko hapa hivi. Alafu yeah, hizi zingine mnajua, sausage, bacon, hivyo tu, noodles.